Bwana asifiwe. Basi nikawa nimeongea hayo mengi, nataka tuingie moja kwa moja kwa neno la siku ya leo ambalo si neno ambalo ningeni kwako. Ni neno ambalo umelisikia siku nyingi na ni neno lile ambalo lilisomwa la kwanza hapa mwaka huu. Bwana asifiwe. Lile neno lilisomwa la kwanza na mwenye alikuwa anatuongoza katika uombezi, that first word. Praise the Lord. Because I was eager, nikija hapa Jumapili iliyopita kujua which will be the first word. Bwana asifiwe. Na basi nitarudi pale pale nikitoka kitabu cha Isaya mlango ule wa 60. Ni neno ambalo nalijua vizuri sana. Nasema ondoka uangaze, kuanzia mstari wa kwanza wa kitabu cha Isaya 60. Isaiah chapter 60 verse 1. Biblia inasema ondoka uangaze kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Mstari wa pili, maana tazama giza litaifunika dunia na giza kuu litaifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tutuangazie mstari ule wa kwanza kabla hatujaendelea zaidi. Hapa nabii Isaya anatuambia ondoka uangaze kwa kuwa nuru yako imekutukia. Bwana asifiwe. Biblia kizungu inasema arise and shine. Praise the Lord. Arise and shine. Huu ni mpango wa Mungu ama ni amri ambayo Mungu anatupatia. Na tukaambiwa hili neno letu hasa mwaka huu, ya kwamba ni kama amri Mungu anatoa. Arise and shine. Ya Biblia Kiswahili inasema ondoka uangaze. Lakini kitafsiri nitasema ni kama uamke, umakinike. Bwana asifiwe. You know, when it comes to say arise and shine, ni kama tunapatiwa jambo la kuambiwa we be aware. Bwana asifiwe. You be alert, you be awake. Praise the Lord. Kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo yameingia katika duniani humu. Mambo mengi ambayo yanafundisha watu uongo mwingi. Kumetokea mafundisho ya uongo, false doctrines mengi sana. Na ajabu na hatari kubwa ni kwamba tunazipokea kutoka hata kwa runinga zetu, kwa mitandao. Lakini yote yanakuja kwa neno lake ama kwa jina lake Yesu. Wanasema wanatumia jina la Yesu lakini kusingizia na kuongezea uongo wao. Bwana asifiwe. Hata haikuwa zamani, ni hapa tu nisema, ungesikia watu wakisimama kule barabarani wakisema enyi wa Kristo, mnaanza kusherekea siku ya 25 Desemba. Yesu hakuzaliwa tarehe 25 Desemba. Bwana asifiwe. Iwe alizaliwa tarehe 25 Desemba, awe hakuzaliwa tarehe 25 Desemba, alizaliwa. Praise the Lord. Ukweli wa mambo ni kwamba Yesu alizaliwa. Kwa hivyo wewe ukipoteza muda wako mwingi kwenda kubishana na wao, utapotea. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Kwa sababu katika kalenda ya Mungu kuna siku nyingi Mungu aliumba. Sisi twazijua zile siku sita na ya saba akapumzika. Bwana asifiwe. Lakini ukisoma katika kitabu cha Waibrania mlango wa 4, pale chini kidogo utaimea sana, utaona pale and now God has made another day called today. Bwana asifiwe. Na ndiposa anasema today if you hear your voice, his voice, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Praise the Lord. Nikawa na shangaa, kumbe Mungu ana siku nyingine anaita today. Ukisoma na lugha pengine ile ikitasema kwamba Mungu ametengeneza siku nyingine inaitwa leo. Sasa nikawa namuuliza mtu mwingine, anambia mambo ya siku ya saba, nikamuuliza na hii siku ambayo Mungu anasema leo ni siku gani? Kwa sababu anasema huyu Mungu ya kwamba siku zile alikuwa ametengeneza siku ya saba, lakini wale hawakuingia katika pumziko lile kwa sababu hawakutii ile sheria. Kwa hivyo Yesu akatengeneza siku nyingi anaita leo. So we have another day called today which is meant for us to enter into the rest of God. Bwana asifiwe. Tuingie katika pumziko la Mungu. Nilikuwa nataka kusema hivyo nikisema ya kwamba leo kumekuwa na mafundisho mengi ya uongo. Na kwa hivyo ndiposa Mungu anatuita tuwainuke na tuangaze.
Bwana sifiwe. Praise the Lord. Mungu anataka tumakineke. Anataka tuwe aware of his second coming. Praise the Lord. That is why he's saying, arise. Bwana sifiwe. Kuamka kutoka mahali ambapo tumekuwa. Tuamke ili tukaweze kujua siku yake ya kuja kwa sababu ikaribu. Tuwe tuko macho ili mavituko vinavyotokea tuwe tunaviona kujua kwamba kuja kwake Yesu Kristo kuko karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuko karibu sana. Siku zake zinawadia. Yesu Kristo yuakuja hivi karibuni. Bwana asifiwe. Hata ukikumbuka kuna wale wanawali kumi. Ulikuwa na wale wanasemekana watano wa pumbavu na watano wenye busara. Kuna wakati ilifika hawakuwa na mafuta ya kuweza kuwakisha mataa yao wale wapumbavu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni lazima tumakinike kama wale walikuwa werevu, jinsi ambavyo Biblia inatuambia tuinuke, tuweze kumakinika ili tukaweze kuingia mwaka huu katika hali ya kuwa makini na kujua kile ambacho Mungu angependa tuwe. Bwana asifiwe. Kuna hatari ya kulala. Praise the Lord. And that is why God is calling us to arise. That is why God is telling us to arise. Yule ambaye amelala akaweze kuinuka. Kwa sababu kuna hatari. Ebu fungule Biblia yako katika Mathayo 13:25. Tuone kitu hapo. Tatu kukuzia ni kwa nini Mungu anatuambia tuamke. 13:25 Biblia inasema, lakini watu walipolala akaja adui yake akipanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Praise the Lord. When men slept, the enemy came and saw tears. Bwana sifiwe. Kwa shamba hili lilikuwa la ngano, kilicho sababisha adui aweze kuingia na kupanda magugu ni kwa sababu wanadamu walikuwa wamelala. Bwana sifiwe. Na niposa sasa Yesu Kristo anatuambia hapa kupitia nabii Isaya, tuinuke ama tuamke ama we arise, ili hata talanta zile Mungu ametupatia adui asipate nafasi ya kuja kupata kupanda magugu na zile talanta zetu ziwe na dosari. Bwana sifiwe. Praise the Lord. Kwa hivyo ni hatari sana wakati ambapo tutakosa kuinuka, kwa sababu shauku la Mungu ama mapenzi ya Mungu ni sisi tukaweze kukomaa ndani yake na tuweze kumpatia mbegu ambayo inafaa. Praise the Lord. Na hii mbegu tutaweza kumpatia ama matunda, kwa sababu mwanadamu anastahili kuwa na matunda. Kama vile Roho Mtakatifu ako na tunda, sisi twastahili kuwa na matunda yanayodhihirika. Na yanawezekana tu kama pengine tutaweza kukaa macho ili adui asije akapanda magugu katikati ya vipawa vyetu vikakosa kuwa na matunda yanayofaa. Ukimuuliza mkulima, mkulima atakwambia ya kwamba ili nikapate matunda mazuri kutoka kwa mbegu kwa miti yangu ni lazima niweze kupiga dawa ya kuondoa kwekwe na pengine hata na wadudu. Bwana sifiwe. The same way we Christians, we have to apply herbicides and pesticides kwa mimea yetu ama kwa karama zetu. Na jinsi ya kuandaa vitu hivyo, ile pesticide na herbicide ama madawa ya kuongoa kwekwe ni maombi na kusoma neno la Mungu. Bwana asifiwe. Tumakinike sana na kuingia katika vipengele vyote vya maombi. Iwe ni maombi ya kufunga, iwe ni maombi ya kawaida, na iwe ni maombi tu vile tutakavyoomba. Bwana asifiwe. Na maombi jameni ni ya muhimu. Kama kuna kitu ambacho najua ni kigumu sana kwa wa Kristo ni kuomba. Bwana sifiwe. Ni kazi. Unaona kabisa ni kazi. Hasa najua watu wengi ambao wafanya biashara hizi pengine za kuuza vitu ama nini, huwa ni kazi. Unafika nyumbani unasema nitaomba baada ya shughuli zote.
Ukienda ukalia kitanda wapata ulisahau hata ulikuwa umefika wapi. Bwana asifiwe. Asubuhi ulikuwa umetamani kuomba lakini unapata uchachelewa kutoka mbio. Kama kuna kitu najua kwamba ni mzigo sana kwa Wakristo ni maombi. Praise the Lord. Praise the Lord. Kwa hivyo ningetaka na kuomba na kusihi mimi nikiwepo pale ndani, tumuombe Mungu sana atupatie, atumiminie roho wa maombi. Bwana asifiwe. Haijalishi utaomba dakika ngapi, lakini kama kuna mwaka tunahitaji maombi ni mwaka huu. Hasa wewe Mkristo ambao umeokoka, it is a year of arising in prayer. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua dada yetu siku moja alituambia kuhusu jinsi ambavyo walinusurika wakati wa vita vile vya 2007-2008. Wewe ambaye hukuonja ama uliona tu, pengine huelewi. Lakini ukiniuliza mimi na umuulize yule dada, tunaelewa. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Na huu ni mwaka wa uchaguzi. Lazima tuombe. Mimi ninaamini kabisa kilicho ninusuru kutoka kwa wale watu walikuwa na uana na kukatakatana ilikuwa ni maombi. Na sio maombi ya siku hiyo, ile nilikuwa nimefanya hapo awali. Praise the Lord. Because we used to fast, tukiombea taifa, tunaenda kanisani wiki moja, twafunga kwa sababu ya taifa, tunaomba siku nyingi. Praise the Lord. Praise the Lord. Wewe kama muumini, tafadhali ombea taifa hili hasa mwaka huu. Please omba. Bwana asifiwe. Omba ya kwamba Mungu atakupatia kiongozi ambaye hawezi kufrustrate the agenda of God in this nation. Praise the Lord. Kwa sababu taifa hili liko katika moyo wa Mungu. Na ni lazima tuombe, tumwambie Mungu, give us the leaders who will not frustrate your agenda over this nation. Bwana asifiwe. Haijalishi ni nani, lakini awe tu anasikia moyo wa Mungu unapiga namna gani na Mungu anasema nini, kwa sababu kanisa tunajitayarisha kuingia kwenye uwisho ama revival. And God has to give us, brethren, a leader who shall usher the church into revival. Bwana asifiwe. Leaders hapa mitaani, wale ambao wanamcha Mungu, wale ambao watatuingiza katika kicho cha Mungu na wanamcha Mungu. Bwana asifiwe. Haijalishi ni nani, awe ni wa kabila langu, awe ni wa kabila lako, hata hapa mitaani, let us ask God to give us leaders that fear him. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So we have to arise in prayer and in reading the word of God. Bwana asifiwe. Kwa sababu hakuna kitu kingine. Praise the Lord. How do we arise and shine in Christ? Hayo mengine yalikuwa ni ya kupitia tu. Tunawezaje kuingia katika kuangaza na kuweza kuinuka katika Bwana, kwa sababu nuru, Biblia inasema pale, because your light has come. Who is this light? This light ni Jesus. Bwana asifiwe. Huu mwanga ni Yesu, alishakuja akiwa nuru ya ulimwengu. Kwa hivyo ili tuweze kuinuka na kuangaza, ni lazima tushikamane kabisa na Yesu. We should be connected to Jesus. Bwana asifiwe. Connected. Bwana asifiwe. When I say connected, ni kama vile unaona ile plug. Huyu ndugu akitaka kucheza kile kinanda, lazima aconnect pale ndani. Ili power itoke pale, ikuje hapa na aweze kucheza nini? Kinanda. Kweli ama urongo? Hata wewe ukiingia kwa nyumba yako, lazima utabofya kile kidunde cha socket ili uweze kuona mwangaza kwa nyumba yako. Usipofanya hivyo utakaa na giza. Praise the Lord. And because Jesus is the light, we have to be connected to him in totality. Bwana sifiwe. Tuangalie ni kwa nini basi hatungai. Nijiangalie ni kwa nini nisingai. Am I well connected? Je, kuna waya imechomeka? Je, kuna fuse iko na shida? Praise the Lord. Bwana sifiwe. So that I can shine, I have to be connected to Jesus. Lazima nishikanishwe na Yesu kabisa. Wakati ambapo najisikia niko chini,
Nichiulize ni nini sijafanya. And our God is faithful. Ya kwamba hata wakati uko chini atakuinua. Bwana asifiwe. Wewe usijali unatoa mwangaza gani. Iwe ni mwangaza kubwa, iwe ni mwangaza ndogo, you just shine. Bwana asifiwe. Hakikisha uko na mwangaza. Hata kama ni ile ndogo tu, hakikisha uko na mwangaza. Bwana asifiwe. Toa mwangaza. Kwa sababu ni katikati ya giza utaonekana. Kuna mdudu huwa anang'aa usiku wakati kuna giza sana. Sijui kama hapa mjini mimi si wasimboni, si kama ni kwa sababu kuna mwangaza kila mahali. Mahali nilikuwa naishi kwa Nyanza zamani, kuna mdudu tulikuwa tunamuita Otiti March. Hiyo ni lugha ya kwetu, sijali. Huyo mdudu anaenda, unamwona amewaka pale, anawaka pale, anawaka hivyo akienda. Bwana asifiwe. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba akiwaka lazima utaangaza macho yako kule. So we are called to shine even in darkness. Bwana asifiwe. Even in darkness, mahali pale kuna giza kubwa, mahali pale mtu amepotelewa tumaini, I know you have a word ya kuweza kumpatia mtu tumaini. So unaweza tu kufanya hivyo if you are connected to Jesus. And because you have been called this year to arise and shine, wacha iwe ni mtindo wetu. Popote pale tuko, mtu akija ako na shida hasa inamuumiza, sio lazima kueleze. Juu hakikisha siku haiishi kabla hujaongea uzuri wa Yesu. Bwana asifiwe. Hakikisha. Bwana asifiwe. Hakikisha hata mtu akisema kuna jua kali mimi nasikia na sweat, unamwambia Mungu wa jua ndiye Mungu wa mvua, atatukumbuka. Bwana asifiwe. Hata mtu akikuja kwambia kumekauka hivi biashara yangu ni kama haiendi, mwambia kwamba yule Mungu bado atatulisha. Praise the Lord. Just make sure in the course of the day, katika biashara zako, you talk of God. Bwana asifiwe. To maintain your connection. Kwa sababu mahali ambapo Yesu anasifiwa, na yeye hujitokeza kwa njia zake. Bwana asifiwe. Praise the Lord. We have to arise and shine when we are connected with Christ. Yako ni lazima uweze kuinuka. Lazima ukumbuke ya kwanza. We must be fully connected with Christ. Wewe jione ya kwamba wewe ni kama tu ile unataka kudungisha tu kwa Yesu ndio uwe na nguvu. Bwana asifiwe. Nguvu zetu wapendwa hazitoki kwingineko. Hazitoki kwa wachawi. Hazitoki kwa na tamaduni. Bwana asifiwe. Zinatoka kwa Yesu Kristo. Hauwezi kulindwa na utamaduni. Hasa siku hizi ukienenda kila mahali, ukiona kuna shida, wale watu wanakuja kukuambia ni kwa sababu mkutoa mbuzi mahali. Kuna kondoo haikuchinjwa. Kuna damu haikumwagwa. Bwana asifiwe. But I thank God. Hasa kwa wale watu ambao mnatoka pale mlimani. Kila wakati najua mnaambiwa hiyo kuna mbuzi haikuchinjwa, kuna damu haikumwagwa. Kuna kondoo tunastahili kuchinja. Bwana asifiwe. But God in his own wisdom alihakikisha na alijua kutakuweko na watu wa namna hiyo, na ndiposa akasema tazama mwana kondoo wa Mungu aliyechinjwa. Praise the Lord. Kwa hivyo wakisema haukuchinja ile, mwambie kuna kondoo aliyechinjwa, kuna mwana kondoo aliyechinjwa, mwana wa Mungu, damu yake ilimwagika. Praise the Lord. Even in open ama in secret, wewe unaenda nawaambia Mungu, huenda wanasema ya kwamba kuna kondoo hakuchinjwa. Bwana mimi sijui ni kondoo gani, but all I know, oh God, is there is a lamb that was slain on my behalf. Bwana asifiwe. Huenda wanasema, unajua tamaduni za ajabu, kwa sababu wanataka uende utafute kule ni kondoo gani ya kuchinjwa, alikuwa anaweza kuchinjwa namna gani, alikuwa rangi gani. Badala ya hayo mambo yote, na hauwezi, wewe mwendee Mungu, be connected with Jesus, umwambie I know there is a lamb that was slain on my behalf. Kuna mwana kondoo aliyechinjwa kwa niaba yangu. Jina lake ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa nini tujitaabishe na mambo mengi ambayo tusielewa? Si tuingie hapa tuelewe mambo. Bwana asifiwe. Praise the Lord. The next thing ya kuweza
kuangaza is when we consume God's word. Bwana sifiwe. Kumbuka sana nataka kututiane mafuta ili tuweze kuangaza tunapoinuka. Biblia inasema katika Zaburi 119. Nadhani mstari wa 130 hapo. Psalms chapter 119 verse 130. The Bible says, "The unfolding of your words gives light. It imparts understanding to the simple." Hapo tu. Yeah. Kufanafanusha maneno yako kwa tia nuru. Bwana asifiwe. Meditating ama consuming God's words inatupatia nuru. Bwana asifiwe. Kuweza kufuatilia neno la Mungu inatutia nuru. Praise the Lord. Kwa hivyo kumbe hata hii nuru sio kungangana kwetu sana. Wewe tu jaribu kulikula neno la Mungu vizuri. Try to meditate upon the word of God. Na nuru itaingia tu yenyewe. Bwana asifiwe. Because now kile kinahitajika sana ni wewe uwe unajua neno la Mungu na lifichwe ndani yako, bila shaka, praise the Lord, litaweza hapa Zaburi, mwandishi wa Zaburi atuambia kwamba kufafanusha maneno yako kwa tia nuru. Kufafanusha ama kuweza kuconsume ama kulila lile neno la Mungu ama kuweza kulitafakari, kujaribu kulifanua zaidi, linatia mwanga, unakuwa enlightened. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Tumeongea kuhusu mambo mawili ya kuweza kuangaza na kung'aa ama kung'aa na kuinuka. Ya kwanza kumbuka tuliongea kuhusu ya kwamba be connected to Jesus. La pili tumesema ya kwamba ni kulikula ama kudumu katika neno la Mungu. Bwana asifiwe. Najua kuna maneno mengi ya kwamba neno la Bwana ndio taa ya miguu yetu. Pale pale utaona ya kwamba neno la Mungu ndio la kuletea taa, kwa sababu Yesu Kristo ndiye taa. Bwana asifiwe. Dada yetu pia ametuhimiza kuhusu kumfanyia Mungu kazi mwaka huu. Bwana asifiwe. Remember we are talking about arising and shining. Commit to God's work. Praise the Lord. Najua miaka mingi tumekuwa tukifanya kazi ya Mungu. Lakini mwaka huu, just commit yourself to God's work. Mahali umeitwa, tafadhali jaribu kutia bidii zaidi. Praise the Lord. Haijalishi ni kazi gani utafanya. Haijalishi ni kazi gani. Lakini jaribu sana kufanya kazi ya Mungu. Na bila shaka Mungu atashuka na kukufanya uangaze. Kwa sababu ameahidi katika kazi yake, soma Mathayo 5:16. Bwana asifiwe. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze, watu yaone matendo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuwe tunakwamilia kwa kazi ya Mungu. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Tukwamilie. Sitawaweka sana, najua kuna joto jingi kule nje na mtaanza kusinzia. Naona hivyo. Lakini tukwamilie kwa kazi ya Mungu. Wengine wetu tumejipata hapa na pengine ulitoka kwenye station nyingine. Bwana asifiwe. Ulitoka kwingineko, pengine mwingine toka Mombasa, mwingine katoka Turukana, mwingine akatoka wapi, mwingine akatoka Nyanza, mwingine mkoa wa Kati. Na kule kuna kazi ulikuwa unafanya sana. Lakini hapa ni kama sijui kuliendaje. Bwana asifiwe. Let us embark on doing God's word. Bwana asifiwe. Turudie kazi zile jameni. Bwana asifiwe. Ndiyo corona tunasema hiyo ni mpito, imepita. Bwana asifiwe. Hebu tumfanyie Mungu kazi. Hebu tukwame kwa kazi za Mungu. Bwana asifiwe. Na mwaka huu nina changamoto tatu tujipatie sisi sote. Moja tu. Moja tu. Just win a soul for God. Tafuta mtu mmoja, umhubirie habari za Yesu, aweze kubadilika na kuokoka. Si watu wawili, mmoja. Bwana asifiwe. Mmoja. Tuko na 300 and something days. Mmoja. Si wawili. Na sikwambii umhubirie aokoke akuje hapa, hata kama atenda kwingineko. Just one. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Mmoja tu. Ukiwezesha zaidi sawa, lakini one. Purpose.
Mimi sita kuuliza ni wangapi ulihubiri last year, lakini this year just purpose to preach to just one soul. Kwa sababu Biblia inatuambia katika Danieli 12 pale pengine mstari wa 3 ya kwamba winning of souls itatufanya tungae kama nyota. Praise the Lord. Praise the Lord. Just one. Si mbili. Just one. Na akiweza kuja hapa sawa. Hebu tafakari sasa, piga picha. Hapo wewe huko kuna mwingine umeleta. Hapo huko kuna mwingine. Tungekuwa wangapi? Double. Si ndio? Praise the Lord. So usijaribu, just try one. This year, one. Tumia mbinu yote, hata kama wewe mwambie tu venye uzuri wa Yesu, mwambie venye Yesu yuko. Just hata usihubiri na maneno makali. Hapana. One. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Praise the Lord. Usikimbilie halaiki, kimbilie mmoja. Tuone kama venye Yesu atatufanyia. Praise the Lord. Being committed to God's work. Tumesema tujaribu. Wewe omba Mungu, atakupatia nafsi hiyo moja. Iwe ni wenu, awe si wenu. Praise the Lord. At least abadilike tu amjue Yesu. Just one soul. Akuje hapa ama aende kwingine, lakini utakuwa umehakikisha kwamba nimempatia Yesu mtu mmoja. Bwana asifiwe. Tumeongea kuhusu mambo matatu. Ya kwanza, kumbuka ni kukumbusha tena, tuliongea ku being connected with Christ kabisa. Ya pili tukasema ya kwamba you consume God's word. Na ya tatu, be committed to God's work. Fanyia Mungu kazi. Bwana asifiwe. Nimekuahidi tukai sana. Ya nne, ili tuweze kung'aa, tumombe sala Mungu mwaka huu to cultivate a righteous life. Ya kwamba Mungu atusaidie tuishi maisha ya kitaua, tuishi maisha ya kiutakatifu. Bwana asifiwe. Mwaka huu Mungu atusaidie tuishi maisha ya kiutakatifu, hata katika hatua zetu, kokote tuendapo. Tusomee Mithali 4:18. The book of Proverbs chapter 4:18. But the path of the righteous is like the light of dawn, which shines brighter and brighter until full day. Mbali njia ya mwenye haki ni kama nuru ing'aayo. Njia ya mwenye haki ni kama nuru ing'aayo. Ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu. Kwa hivyo njia yetu inastahili kuwa inawacha mwangaza. Bwana asifiwe. Njia ya mwenye haki ni kama nuru ing'aayo. Inastahili kuwa inawacha nuru. Popote tuendapo tunaacha mwangaza, inang'ara. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Nuru ya malaani, njia ya mwenye haki ni kama nuru ing'aayo. So we must cultivate a righteous living. Bwana asifiwe. We must cultivate a righteous life. Kwa sababu katika a righteous life, hapo ndipo Bwana ataweza kuonekana aking'ara, nasi tutaweza kupatikana tukipatia watu wengi wokovu kama vile tumesema. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Praise the Lord. Tuweze kusimama kwa miguu yetu. Bwana asifiwe. Jinyoshe kidogo, jinyoshe kidogo. Jinyoshe tu kidogo, jinyoshe tu kidogo. Bwana asifiwe. Ninapoleta ya mwisho ile inasema ya kwamba tutumie ulimi wetu na jinsi ipasavyo. Praise the Lord. Amen. Tutumie ulimi wetu na jinsi ipasavyo ili ikaweza kutuletea advantage katika maisha yetu. Kwa sababu katika kutamka mambo yanayofaa, being positive. Praise the Lord. Being positive kwa kila kitu unachosema kitaweza kutuletea ushindi. Being positive in whatever we talk, in our talks, useme ya kwamba ile haiwezekani inawezekana. Mungu ataweza kutupatia ushindi. Bwana asifiwe. Katika hatua ya mwisho tumesema ya kwamba being positive with our words, ama using the power of the tongue to our advantage. Bwana asifiwe. Utamkumbuka yule mjane katika Wafalme wa Pili mlango wa 4:26. Alikuwa ametembelewa na Nabii Elisha,
na hatimaye wakaweza kupata mtoto na bwanake, lakini kuna siku ilifika yule mtoto akaaga. Mtoto alikimbia kwa babake akisema, kichwa changu, kichwa changu. Lakini yule mtoto aliaga. Lakini yule mama alipoenda kwa Elisha akiwa amepanda punda, aliulizwa, je, ni kwema? Wanako yu salama? Nyumbani ni salama? Yeye alisema ni salama, lakini nyumbani kule mtoto alikuwa amekufa. Basi wakati Gehazi alitumwa, yeye akabaki na Elisha, ndio aliambia Elisha, mtoto wangu wewe ni kama ulidanganya kwa sababu ameaga. Bwana sifiwe. Lakini jeno la kwanza alisema, aliulizwa, nyumbani kwema? Alisema ni kwema. Mtoto salama? Alisema ni salama. Bwana salama? Alisema ni salama. Bwana sifiwe. She confessed positively. Bwana sifiwe. Hata wakati mambo yako magumu namna gani, kumbuka kusema kila kitu ni shwari katika Mungu. Bwana sifiwe. Usiwache mambo yaweze kukushusha chini. Watu wakisema uchumi ni mbaya, wewe kiri uchumi uko sawa. Watu wakisema kusomesha watoto ni vigumu, sema inawezekana. Praise the Lord. Whatever is impossible to man, whatever is impossible with man, to God is possible. Bwana sifiwe. Haijalishi wanadamu wanaona mambo ni magumu namna gani, kwake Mungu yanawezekana. With God all things as possible. Bwana sifiwe. Kuna mhubiri hupenda kusema, what man cannot do, God can do. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Na mimi nakwambia kwamba kile kwa Mungu kila kitu kinawezekana. Unajua mwaka huu kama uko na watoto shuleni, kuna wale wanajua wanasoma mihura minne. Na mtu anajua mtoto wake anafanya mwezi wa tatu, anafanya kidato, anafanya mtihani. Na alisema mtihani mwingine, ngoja mtoto mwingine. Bwana sifiwe. With God it is possible. Hata kuombea watoto hawa wetu, it is possible. Bwana sifiwe. Praise the Lord. Ni nini hiyo ambayo unaona imekuwa mlima kwako? Nini umeona imekuwa ngumu kwako? Kiri siku ya leo, useme it is possible. Bwana sifiwe. Is it connecting with Jesus inakuwa ngumu sana? It is possible. Je, ni maombi yamekuwa ni mazito sana kwa sababu ya shughuli zako za kazi? It is possible. Bwana sifiwe. Je, ni kufunga kumekuwa kugumu kwa sababu ya venye unafanya kazi ama nini? It is possible. Bwana sifiwe. Arising and shining sio jitihada zetu, it is God's work. Bwana sifiwe. With the divine help of God we can arise and shine. Yesu, yote kwa Yesu, yote kwako, e Mwokozi, natoa sasa. Nasema yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwako, e Mwokozi, natoa sasa. I surrender. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakisogelea kiti chako cha enzi na cha rehema.
kwa sababu wewe Mungu hakuna lile jambo huliwezi. Mwaka huu Bwana umetuita tukaweze kuinuka na kuangaza na tukaingia katika sehemu zetu, hata katika huduma hii na hata katika mwito wetu wa wokovu. E Mfalme, ni ombi letu ya kwamba siku ya leo Jehova utatuwatia uweza wa kuweza kurudi tena, hata kuweza kuangaza tena. Manake wewe ulimtoa Yesu Kristo akawe nuru ya ulimwengu, na akiwa ndani yetu Bwana tunatamani kung'aa. Kuna mambo mengi yanayozuia kung'aa kwetu Jehova, tunaomba ukutusaidie tena e Mfalme wa amani, ya kwamba utaweza kutuingiza hata katika hali ya kuweza kukuomba zaidi, kuongea nawe zaidi, kukutafuta zaidi, kwa sababu mwanadamu akutafutapo wewe bila shaka wapatikana. Tunatamani kukuona katika shughuli zetu, tunatamani kukuona hata katika ibada zetu, tunatamani kukuona katika jamii na katika familia zetu, ili Bwana ukuu wako kadhihirike katika shughuli zote. Bila wewe tunakiri ya kwamba hatuwezi, lakini Bwana ukitupatia upako wa kuweza, tutaweza kutekeleza na kutenda mengi e Mfalme wa amani. Oh, tunaomba siku hii Jehova Mungu ukaweza kutupatia neema. Give us the grace, oh God, even to be able to pray again, oh my Father, to be able to worship, to be able to do your work, oh my Father, even in this vineyard again, oh God. May you help us to arise, oh my God, in the name of Jesus Christ, King of Glory, for the work, for the laborers are few, oh God, though the work is so much, oh my Father. We pray that you grace us, oh my God, even in your presence, hata katika mahali hapa na tuondokapo, Mungu wangu, tunaomba neema, neema ya utendaji, Mungu wangu, neema ya kutekeleza wajibu, katika jina la Yesu Kristo. Bwana wetu na Mungu wetu, tunaomba hata kwa sababu ya wapendo ambao hawakufika mahali hapa, tunawakabidhi mikononi mwako Jehova. Tunamwombea kiongozi wetu Elder Charles na familia yake popote pale walipo, wafinike kwa damu ya Yesu Kristo, Mungu wangu, waneemeshe safarini warudipo na kokote watakapokuwa. Jehova, tunaomba ya kwamba utaweza kuwapatia neema na hata kuisha nafsi zao na kuwanenea zaidi e Jehova, hata kuhusu maisha haya na kuhusu ushirika huu e Mungu wangu. Tunawaombea hekima ya kutuongoza Mfalme utukufu, tunaombea nguvu na neema ya uvumilivu hata katika shughuli hii Mfalme utukufu. Tunawaombea wengineo wapendwa, hata ndugu yetu Kemani tunamwombea, tukiomba Jehova Mungu kutoka mahali hapa, na kwamba utaweza kumtumia uponyaji wako na hata utulivu wa moyo. Zaidi yote Mungu wangu, kawishe nafsi yake kuona jinsi ambavyo umemnusuru mara nyingi na jinsi ambavyo umesimama naye. Tunatuma neno la uponyaji hata kwa boma ya dada wetu Mama Ngodho pamoja na binti yake Jehova Mungu, ya kwamba utazidi kumshikiria na kumuinua hata na kumponya zaidi Jehova. Tunatangazia wote ambao wana maumivu mieleni, wawe manyumbani, wawe hapa ndani na hata mahospitalini, ya kwamba kwa mapigo ya Yesu Kristo tumepokea uponyaji wetu. Mungu wetu na Baba wetu, walio humu ndani nawaombea Mfalme utukufu, kama kuna shinikizo lolote la kimaisha, ukaweze kuwatekelezea Mungu wangu. Wanaokabiliwa na hali ya kulipa karo za shule, Mungu wangu wapatie hali hiyo ya kuweza kutimiza e Mungu wangu Jehova. Wanao na mshida tofauti tofauti, tunaziinua kwenye kiti chako cha enzi. Hebu Jehova Mungu kawatetee na ukawapiganie. Tunakuita kama mtetezi wa watu wako. Bwana wetu na Mungu wangu, kumbuka wa hawa wote ambao wamekusanyika siku ya leo. Tunawafunika chini ya damu ya Yesu Kristo. Waondokapo katika shughuli zao, warudipo Bwana wakapate baraka zao katika jina la Yesu Kristo. Kila shughuli ambayo mtu ufanya, kila kazi mtu afanya, Mungu wangu, naomba ya kwamba ukafunze mikono yake kupata faida. Waondolee hasara, mikosi na fitina za aina yoyote katika jina la Yesu Kristo. Tunapofusha wale ambao wanajaribu hata kuandama kwa jia tofauti, Mungu wangu, naomba ya kwamba adui zetu watakuwa adui zako katika jina la Yesu Kristo. Bwana wetu na Mungu wangu, tunakuita kwa sababu wewe ni Mwokozi na wewe ni Bwana na wa maisha yetu, ya kwamba Bwana utatushikilia hata siku nyingine, utatuhifadhi mpaka tutakapokutana siku nyingine. Mungu wangu, tutaweza kuona uwema wako na fadhili zako katika nchi ya walio hai. Jehova Mungu, naweka kila matarajio ya kila mmoja mahali hapa mikononi mwako. Kila ndoto, kila azimio, kila mpango wa kila mmoja mahali hapa aliyopanga mwaka huu Mfalme utukufu. Neno lako lasema mwanadamu hupanga
lakini Jehova hutimiza. Watimizie hoja za moyo yao katika jina la Yesu Kristo. Haribu mipango miovu ya adui juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Wazidishie na wapanulie kozi zao na mipaka yao katika jina la Yesu Kristo. Bwana, naomba ya kwamba kwa wanufaishe na ukawainue zaidi hata kwa kiwango mfalme wa utukufu. Wakumbuke walalapo, wakumbuke wainukapo, wakumbuke waondokapo, wakumbuke warudipo katika jina la Yesu Kristo. Wabarikiwe mijini na wabarikiwe mashambani, kwa sababu wewe ndiwe Mungu uwatendaye mambo hayo yote. Baba wetu na Mungu wetu, tunaomba baraka za kila aina zikaandamane na wapendo hawa kokote waendapo. Ninawabariki kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, wale watu ambao wamebarikiwa kokote watakapokuwa, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Bwana sifiwe. Basi tuondokapo tuende tuangaze na tung'ae kwa sababu ya Bwana. Remember to be connected with Jesus. Bwana sifiwe.